Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu yangu Islam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anasema katika hadithi, taqu dhulma fa inna dhulma dhulumatin yawma al-qiyama. Iogopeni, epukaneni, acheni dhulma, kwani dhulma ni visa vibaya siku ya kiyama. Unamdhulumu mtu nawe umelala usingizi mnono. Na Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema, اتقوا دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. يغفني سانا دوا يا علي ظلميوا كوين هاينا فزيا بين ياك مولا واك سبحانه وتعالى. ونا لا لا وسنجيزي منونو نا اوليم ظلومو يوبو قيام اكي كوومبيا دوا اكي سما حسبي الله ونعم الوكيل. ونا جوا ما انا حسبي الله ونعم الوكيل ها وجوي ما انا حسبي الله ونعم الوكيل namtegemea Mola wangu subhanahu wa ta'ala Allah naye ni mbora wa kutegemewa. Ina maana gani? Ina maana huyu uliyemdhulumu amechukua faili ya kesi lake amelipeleka lote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamwambia akimjibu huyo, la ansurannaka walau ba'da hin, nitakunusuru hata baada ya muda maalum anaojua Allah. Ndio maana unacheka na unafurahi hali ukiwa umedhulumu, lakini ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yumhil wala yuhmil, anakuachia uendelee na dhulma zako. Lakini ujue kitu kimoja nitakufahamisha, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuinua, anazidi kuinua. Kama ni mali unaendelea kuchuma mali, kama ni usengenyaji au kudhulumu watu kwa ulimi wako unaendelea, unapanda hadi ufike juu ya mlima mkubwa wa dhulma, kisha anakuporomosha mporomoko mmoja mkubwa kabisa. Usikae unacheka usifikiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaacha na anasahau, kalla wa hasha. Kuna siku atakuvuta katika ulionayo, kama ni neema za mali au neema za yoyote ile, na utakuwa katika wale waliojuta. Na nakwambia kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, iyyaka wa dam'atul yatim, epukana kabisa na kumliza yatima chozi la yatima aliyogope sana. ودعوة المظلوم فإنها تسري بالليل والناس نيام. كوين دعوة نا إبوكانا سانا نا دعوة يا أولي مظلوم أو أولي ظلميوا. كوين دعوة ياك إنا تنبيا أسيكا تكا وكاتي ويو أميلالا واتو أميلالا ومكا ونا تشيكا نا وكزاكو ونا كولا كتكا مالزاكو كاو ويندا وكاو ونا ليوا. لكني دعوة يا أولي ظلميوا إتاكو بيجا ضروبة سيكو موجا وتجوتا كوزاليوا na utajuta kwamba ulikuwa ni dhalim, kwa sababu inna Allah la yuhibbu dhalimin, na Mwenyezi Mungu hawapendi madhalim. Zingatia haya na acha kudhulumu watu au rudisha haki za watu leo kabla hujafika katika ardhi ya hisabu na mkono kwa mkono hadi peponi.